Hallelujah. Kwa hiyo kwa ni muhimu sana tukaomba na tukatafuta kibali na upendo wa Kimungu katika maisha yetu. Bwana Yesu. Kuliko kutafuta nguvu zetu, kuliko kujibidisha katika mambo mengine yote, ni lazima tuweke kipaumbele moja kutafuta upendo wa Kimungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Najua kabisa kama tunataka ushindi katika maisha yetu tunahitaji mafuta ya upendo wa Kimungu. Bwana asifiwe sana. Ushindi ule ambao Daudi alikuwa nao, ushindi katika vita, ushindi katika majaribu tulionayo, tunasema tunahitaji upendeleo wa Kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuwa tuna ushindi wa leo na kesho. Leo tunaanguka katika jaribu lile lile, leo tunaanguka katika mtego ule ule, hapana. Mungu anataka ushindi katika maisha, anataka tupate ushindi kamilifu ambao unatokana na upendeleo wa Kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza kashinda dhambi kwa nguvu zake mwenyewe, kwa akili zake mwenyewe. Hakuna anaweza kashinda majaribu, mitego mbalimbali ya adui kwa nguvu zake mwenyewe. Tukasema tunahitaji upendeleo wa nani? Wa Kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kwamba kama tunataka shetani na malaika zake wawe chini ya miguu yetu. Amen. Tukasema kwa chini ya miguu malaika watii amri zetu. Basi tunahitaji kwamba nini? Upendeleo wa Kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kushinda majaribu, ambapo majaribu hayo hayo watu aina yako wanayanguka kwa yanguka katika majaribu. Kama kuna mitego katika maisha yetu ambapo watu wengine wamenaswa kwenye hiyo mitego, basi tunahitaji nini? Upendeleo wa Kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunataka heshima katika maisha yetu, sio kama tunahitaji upendeleo wa Kimungu, sababu Mungu atatupa heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamkumbuka yule punda. Punda alibeba nani? Alibeba Yesu, akapata heshima, akatandikiwa na nini? Na kanga. Kwa hiyo punda alidhani kwamba ni yeye anatandikiwa, lakini kwa sababu nini? Alikuwa amebeba Yesu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tunahitaji heshima katika maisha yetu, basi tunahitaji upendeleo wa Kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Upendeleo wa Kimungu ukiwa katikati yetu, milango inafunguliwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Na upendeleo wa Kimungu unaweza kusababisha jambo ikawa ni sehemu ya paradiso. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaongea unachosema? Jangwani sio sehemu nzuri ya kufurahia. Amen. Kuna jua kali, hakuna mvua. Lakini naamini kabisa kama wana wa Mungu tunaoamini Mungu, tumeokoka, tunamjua Yesu Kristo. Tu wakati tunapita katika majangwa. Amen. Tunapita katika jangwa. Lakini hilo lolo jangwa tunalopitia nao, sababu tumemwamini Yesu, Yesu atabadilisha kuwa paradiso. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watakao kushangaa itakuwaje kwa sababu Bwana amekuwa katikati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema kwamba upendeleo wa Kimungu ukiwa juu yetu unabadilisha milima kuwa tambalale katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu milima hiyo hatuwezi kuvuka wenyewe, tutavuka kwa upendeleo wa nani? Wa Mungu akiwa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo upendeleo wa Kimungu unabadilisha yasiyowezekana kuwa yanayowezekana. Amen. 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 Wangapi wanatamani wafanye yale ambayo haiwezekani katika macho yao? Yale ambayo hayawezekani katika macho yao, basi tunahitaji nini? Upendeleo nani? Wa Kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo upendeleo wa Kimungu unageuza matamanio yetu, matamanio yangu na kuwa amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tunawazawaza tu. Tunatima vitu tunavitamani. Kuna vitu tunatamani. Unatamani Mungu akutembelee, akuponye. Kuna ugonjwa ambao hata mchungaji haujui. Amen. Kuna majaribu unayapitia, kuna hali unayopitia katika maisha yako. Yamkini hata mwingine hajui, lakini najua huo upendo wa Kimungu kwa juu yako. Yale matamanio unayotamani, Mungu anabadilisha kuwa amri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atayamuru yatokee. Hallelujah. Upendo wa Kimungu unaweza kugeuza mahali zetu ambazo zilikuwa za majozi zikawa na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mshetani anaweza katega mitego kwa ajili yetu, lakini Mungu akatuepushia. Maana tukishangua kwenye majaribu, kwenye majaribu, tukiingia kwenye hali ambayo tunatisha katika maisha yetu, tunakuingia katika majozi. Lakini Mungu anaweza kutuepushia majozi katika jina la Yesu. Hallelujah. Kuna ushuhuda wa mtu mmoja alikuwa anasafiri kwenye basi. Wakati anasafiri yule mama alikuwa ameokoka. Wakati wanasafiri, wanaenda. Baadaye wakati gari kasimama, wakateremka kwenda kujisaidia. Wengine wasimaka saizi, wasimaka kuchimba dawa. Sasa jamani.
Walipoenda kuchimba dawa wanarudi. Wakati wanakaa, mtu mmoja mzee mmoja akamwambia, "Hebu rudi kule nyuma. Kuna ndugu yako wa miaka ya nyuma ulisoma naye, anataka kusalimia." Hasa mtu akasema kwamba, "Hivi kwa nini? Kwa nini ananiambia mimi niende?" Kwanza naye mwambia ni amjui, lakini asema kuna ndugu yako anataka akusalimie kule nyuma ya basi. Haleluya. Akawa anasema huyu, akawa anakaidi, akasema, akajikausha. Akaniambia kuna ndugu yako anataka kusalimia, rudi kule nyuma ya basi. Anataka kusalimia mbona siku nyingi. Basi akatii akaenda. Alipofika kule, kabla hajafika, akashangaa kuna mshindo mkubwa katika gari yao umetokea. Kumbe ilikuwa lori limekuja kugonga ile basi lao. Na alisema iliyogonga ni pale pale mko yule mama alikuwa amekaa. Walisafiri. Kwa hiyo akata na shangaa kugeukea amwangalia mtu ambaye kamwita, hamuoni yule mtu alikuwa anamwambia, hamuoni tena kwamba nenda nyuma ya gari, hamuoni tena. Amen. Lakini pia alipoenda kule nyuma ya gari kuangaza macho, haoni mtu ambaye anafahamia naye kwa miaka kwamba amsalimie, hakuna mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mtu mwingine alikuwa amekaa jirani na kile kiti. Sio kwamba tu alipata itirafu. Alikufa, lakini alikufa, aliangamia, yani aliteketea, yani hajali ile kwa mbaya. Kwa hiyo hakuona anji yake ilikuwa imeharibika kabisa. Yaani yule mtu ajali, sio kwenye kiti alichokaa yule mama. Sasa kama angekaa kwenye kile kiti, hali ingekuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukajua kwamba wakati mwingine tunatembea na upendo wa Kimungu katika hali ambayo si wenyewe tuijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimwepusha yule mama kwa hiyo ajali ambayo angeweza kuipata, lakini kwa kufuata utiifu kwamba nenda kule nyuma, angeweza kusema kwamba kwa nini kama na shida sange kuja? Kwa hiyo kwa nini mimi niende? Mwambie aje hapa anisalimie. Lakini alipotii, Mungu alimwepusha. Hiyo mama alifurahia upendeleo wa Kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi gani anavyoosha Mungu namna gani anaweza katupigania sisi wenyewe tujue namna gani tunapiganiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Leo nataka tuangalie mambo mawili. Moja, tuangalie jinsi ya kubaki katika upendeleo wa Kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, tutaangalia vikwazo ambavyo vinatuzuia tusione upendeleo wa Kimungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamu yangu nataka nitembee katika upendeleo wa Kimungu. Lakini kuna wakati mwingine inawezekana siwezi kutembea katika upendeleo wa Kimungu kwa sababu kuna itilafu. Kuna mambo ambayo nayafanya, kuna mazingira ambayo nimejitengenezea ambayo yanasababisha nisipate upendeleo wa Kimungu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hiyo namna gani tutabaki katika upendeleo wa Kimungu? Jambo la kwanza. Neema, sijaona kama una maji. Aha, safi. Na kumbona una maji pale. Samee bure. Jambo la kwanza. Lazima tutembee kutembea na Mungu kwa ukamilifu. Sema kutembea na Mungu kwa ukamilifu. Bwana useme kwa sauti. Sema kutembea na Mungu kwa ukamilifu. Sio kutembea na Mungu tu, lakini tembea, unatembea na Mungu. Amen. Kutembea kwa ukamilifu ni tofauti na kutembea nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata Biblia inasema watu wawili hawezi kutembea pamoja wasipopatana. Amen. Kwa lazima kuwa na mapatano yangu mimi na nani? Na Mungu. Tunayetembea naye. Hatuwezi kutembea na Mungu kama ndani yangu nimefarakana na Mungu. Huu mtembeo sijui utakuwaje. Amen. Huu mtembeo sijui utakuwaje. Lakini naamini kama tunapotembea na Mungu kwa ukamilifu, tunaalika upendo wa Mungu utembee katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutembea na Mungu kwa ukamilifu maana yake umejikagua na kujihakikishia kwamba ndani yako uko salama. Haleluya. Soma katika Mwanzo 17 mstari wa kwanza na wa pili. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Mwanzo 17 sura ya kwanza, sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana alimtokea Abrahamu akamwambia, "Mimi ni Mungu Mwenyezi. Uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe. Nami nitakuzidisha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Mungu alisha ameangaza macho. Ameona kuna kitu katika nani? Katika moyo wa nani? Wa Abraham. Mungu ataka kumbariki Abraham. Mungu ataka waachilie upendeleo wake ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kumzidisha. Anataka kumbariki. Anataka kumfanya awe baba wa mataifa. Lakini anampa angalizo kwamba wewe Abraham, katika umri huu huu ulionao miaka 99, akamtokea sasa. Sasa nakufambia hivi, uenende mbele yangu na ukawe mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anataka kufanya kitu katikati ya Abraham, lakini anamwambia nenda mbele zangu kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake atembee naye akiwa salama, maisha yake akiwa sawa, moyo wake kuwa mnyofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu alitaka kumbariki, lakini alimwambia lazima atembee kwa ukamilifu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tunahitaji upendeleo wa Mungu katikati yetu, basi lazima tutembee na Mungu kwa ukamilifu. Amen. Ukamilifu wa kuishi maisha matakatifu, wa kuikimbia damu, ukamilifu wa kumpenda Mungu bila kujali mazingira tulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kwamba tutembee na Mungu kwa ukamilifu, lazima tuache tabia zetu ziwe wazi. Amen. Kuna tabia ambazo zinificho ndani yetu. Ndani yako kuna tabia ambazo wewe mwenyewe usijue, yani unazijua wewe mwenyewe tu. Kuna siri zito unazo wewe mwenyewe tu. Kuna vitu unazo wewe mwenyewe tu. Yamkini hapa hakuna hata mmoja anayejua. Na unajua hauko mkamilifu mbele za Mungu. Lakini Mungu anataka utembee kwa ukamilifu naye. Kwa hiyo lazima tabia zetu ziwe wazi mbele zake. Hakuna kujificha mbele za Mungu. Tuwe wazi mbele za Mungu. Atuambie ni sehemu gani tunapungukiwa ili Mungu atujaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima jambo la kwanza tutembee kwa nani? Kwa ukamilifu na Mungu. Haleluya. Jambo la pili. Tutembee tutaka upendeleo wa Mungu, kwa nguvu za Mungu ndani yetu na ukamilifu wake ndani yetu, basi lazima kumsifu Mungu daima. Amen. Kumsifu Mungu daima. Katika Zaburi 31 mstari wa kwanza, Mungu anatamani sifa za midomo yetu, tumwadhimishe yeye. Zaburi 34 mstari wa kwanza. 34 mstari wa kwanza. Nasema nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zikinyoni mwangu. Nitamhimidi Bwana. Amesema wakati gani? Siku ngapi? Kila wakati. Siku ngapi atamhimidi Bwana? Kila wakati. Alafu sifa zake zitakuwa wapi? Kinywani mwake, midomoni mwake. Maana yake nini? Tunaposifu Mungu, hajijalishi mazingira tuliyonayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka kusifiwa. Anahitaji tumpe sifa. Anataka tumuinulie sifa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa midomo yetu wakati wote isitamke laana, isitamke hukumu, isitamke wakati mtu anapita katika hali mbalimbali ambazo sio rahisi kutamka kumsifu Mungu. Unaona wakati mwingine kama Mungu amekuacha, Mungu hasikii, Mungu amekiwa kiziwi, ni Mungu ambaye yuko mbali. Lakini hapa anasema nitamsifu Bwana daima wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Maana yake wakati wote Mungu anataka tuwe na nini? Na joy. Amen. Biblia inasema the joy of the Lord is my strength. Furaha ya Bwana ni nguvu yangu. Hiyo furaha haijalishi mazingira gani. Haijalishi umepata au umekosa. Mdomoni mwangu utamsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale ambayo nilikuwa nayataachia, nimeyapata au sijayapata, sitapungukiwa sifa katika kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi nitakuwa peke yangu au nitakuwa na wenzangu, nitaendelea kumsifu Bwana. Sifa katika midomo yangu hazitaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu. Shuhudia wema wa Bwana. Shuhudia wema wake kila mara. Shuhudia wema wake kila mara. Yale ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yako, watu watakao kuyasikia, lakini pia Mungu ayasikie.
Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 5:19 mpaka 20. Haleluya. Watu wa Mungu tupo moja. Lazima tushuhudie wema wa Bwana katika maisha yetu, siwe bubu. Amen. Watu Mungu ametenda vitu vingi katika maisha yetu, tusiwe bubu, tuambie watu, tuseme. Tuseme ambaye Mungu ameyatenda. Marko 5:19. Neno la Mungu linasema, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, ukawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Haleluya. Mstari wa 19 na 20 malizia. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Amen. Wote wakastaajabu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongelea kuhusu uinjilisti na kuhusu injili, ni yani yale ambayo Mungu ametenda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio watu wanatamani kuyasikia mambo gani ambayo Mungu ameyatenda kwako. Hapo tunaona kuna huyu mtu ambaye alikuwa kwa miaka mingi amefungwa na jeshi la shetani na mapepo yalikuwa katika maisha yake. Amefungua. Na huyo akahutaka tena Yesu aondoke, akataka tu Yesu aendelee kung'ang'ania akae pale pale. Lakini Yesu akamwambia kwamba nenda kawaambie watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kawaambie nini? Watu yale ambayo Mungu ametenda. Watu wa nyumbani mwako na watu wa kwenu. Maana yake nyumbani kwake yeye mwenyewe washuhudie nguvu ya Mungu iliyofanya leo badilisha hali yake. Watu wa mtaani pale alipoishi, nasema watu na nyumbani kwako na watu wa kwenu. Amen. Nyumbani pale na kwenu katika mitaa yenu washuhudie kwamba Mungu huyu ametenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapotaka Mungu aendelee kutenda kupendeza katika maisha yetu, wakati mwingine hatukai wenyewe tu. Mungu amekutendea nini katika maisha yako? Kuna mambo mengi ambayo watu wamesaidika na Mungu. Mungu amefanya mambo ya ajabu katika maisha yao. Lakini they are quiet. Wapo kimya. Hawashuhudii. Siku hizi hata shuhuda zimepungua. Zimepungua shuhuda. Zamani kati tunaokoka, kila jamii kuna watu wana shuhuda, ana shuhuda Mungu ametenda katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko na kipindi cha ushuhuda. Na ukisikiza mtu pale mtu amemwokoa, amempa kitu cha ajabu, huku wengine unashangaa imekuwaje, lakini ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawataki kuona maneno matupu. Wataka tuone Mungu wetu tunayemwamini ametenda nini kwetu. Ametenda nini kwetu Mungu? Tukaonye dhambi, Yesu kutusamehe. Huso muujiza kumwambia watu. Mkarani, ulikuwa mlevi. Unakunywa pombe. Na sifu tuambia kwamba watu wenye waliokuwa ni watu wanaokunywa pombe walikuwa na upendo sana. Hata kama huna hela utakwenda kilabuni kwenye baa utakunywa na utalewa hata kama huna hela. Sio jamani? Huso muujiza kumwambia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama tunataka upendo wa Kimungu endelee kudumu katika maisha yetu, lazima tuseme yale ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo ndio agizo kwamba mkaseme. Akasema ukawaambia hao watu. Na yeye jamaa alipofika akasema akawa mwinjilisti, akaanza kuhubiri. Sasa singa sisi kungapi amefundishwa kuwa mwinjilisti, ni mna gani amefundishwa kusema neno la Mungu, ni mna gani ameombea nguvu za Roho Mtakatifu, ni mna gani amebatizwa. Biblia inasema hapa, lakini alisema kwamba yeye alipofika pale alipoambiwa hilo neno akaanza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kusema yeye ambaye Mungu ameyatenda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumekuwa bubu ofisini mwetu, hata hawajui kama tunaokoka. Amen. Kwa biashara zetu watu hawajui kama tumeokoka. Mtaani kwetu watu hawajui kwamba umeokoka. Una Yesu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tuseme ili aendelee kuleta neema ya upendeleo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utakaposema kuna watu watasikia. Yamkini hawatasikia siku hiyo, hawatasikusikiliza. Kusikia watasikia. Amen. Bwana, kuna tofauti wa kusikia na kusikiliza. Unaweza kuwa unasema hawakusikilizi, lakini kuna siku masikio yatazibuliwa. Akiwa peke yake, akiwa kwenye hali fulani, atakumbuka yale unayosema na Bwana atasema naye, na kuna siku utaitwa kama njoo nisaidie, kwa sababu nimesikia neno ambalo ulisema ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tuseme. Kwa hiyo lazima tushuhudie yale matendo makuu na wema wake ambao Mungu ametenda katika maisha yetu. Haleluya. Jambo la nne, lazima tumkiri yeye. Lazima tumkiri nguvu zake.
tumkiri katika maisha yetu. Mithali 3:6. Jinsi ya kuendelea kutembea katika upendeleo wa kimungu, lazima tumkiri yeye. Mithali 3:6. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Hajasema katika njia zako mbili au tatu au chache. Katika njia zako zote. Zote za biashara mkiri yeye. Katika kazi mkiri yeye. Katika majaribu yako mkiri yeye. Katika wakati wote mkiri yeye. Unapokataliwa mkiri yeye. Wakati wote mkiri nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepata mkiri yeye. Hujapata mkiri yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni mtangulize Yesu. Kabla ya kufanya chochote mtangulize nani? Yesu. Lakini pia shauriana naye. Ila tumepata nyenzo. Tumepata instrument. Tumepata kitu cha kutendea kazi ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tumkiri yeye katika njia zetu. Hata kama tukutana katika magumu, barabara yetu imekatika, kuna milima, kuna mabonde, kuna madaraja hayapo, kuna maji mengi, kuna moto, lazima tuendelee kumkiri nani? Yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Jambo la tano. Kuwa na tabia ya ukarimu kwa Mungu wako. Ukarimu kwa Mungu wako. Asubuhi tulijifunza kitabu cha Timotheo wa Filipi. Tulikuwa leo tuko kitabu cha Filipi sura ya 2. Tukaona namna gani ambavyo Mungu anatufundisha kupitia kitabu hiki kwamba wazetu walikuwa watu wenyenyekevu lakini wenye ukarimu. Walikuwa ni watu wa karimu katika huduma, walikuwa wakarimu kwa Paulo. Kwa hiyo tulijifunza kwamba lazima tuwe wakarimu. Hasa kuwa na tabia ya ukarimu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati, Mambo ya Nyakati sura ya 2 mlango wa kwanza mstari wa 6 na 10. Nyakati wa 2. Mlango wa kwanza. Hey. Mstari wa 6 na 10. 6 mpaka 10. Anasema Sulemani akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyokuwako hemani pa kukutania, akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu yake. Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nao umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, Bwana Mungu, na yakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuhukumu watu wako hawa walio wengi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna hapa Sulemani anapendelewa, anapata upendeleo wa kimungu, lakini kuna jambo ambalo alifanya kwanza. Bwana asifiwe sana. Kuna jambo ambalo lilimfanya, yale lilimkuna Mungu. Akaona kwamba lazima nimpe nafasi yeye mwenyewe sasa. Yaani akampa option. Akasema usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, "Omba utakalo nikupe." Hallelujah. Omba utakalo nikupe. Yaani ukishafika kwenye extent ya namna hiyo, unakutana na mtu ambaye ni mkuu sana. Hapo akamwambia, "Hey, yule kijana, hebu sema unataka nini? Sema chochote unachotaka." Manake sio jambo rahisi. Kuna kitu umekifanya, yani kuna kitu umemkuna nacho ambacho anaona sio cha kawaida katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umemkunaje Mungu? Unataka Mungu akupe chochote? How much? Umemfanyaje Mungu? Umefanya nini cha maana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani akasema kwamba alitoa sadaka 1000 za kufanyaje? Za kuteketezwa 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hiyo ni ukarimu. Ukarimu maana yake moyo wa kuona kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa kutoa. Kwa sababu maana hiyo toa ile sadaka. Yaani hiyo sadaka kwa kweli yeye mwenyewe kwanza inawezekana alitoa, inawezekana alikuwa anasema Mungu itaishije au itakuwaje? Maisha yangu itakuwaje? Lakini sasa alitoa sadaka hizo zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usasa usiku, wani haukupita usiku. Wala siku haikupita. Anasema usiku ule ule Mungu akamtokea akamwambia, omba utakalo nikupe.
huo ni upendeleo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka nini katika maisha yetu? Unataka nini? Mungu akutendee nini katika hali yako, katika mazingira yako, katika familia yako, katika kazi yako? Basi kuna kitu cha kufanya, lazima tumkumbuke Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtolee nani? Mungu. Haleluya. Maana yake Mungu aliona thamani ya kile ambacho alitoa. Amen. Kwa hiyo Mungu akafungua moyo wake. Na alipofungua moyo wake, akataka kumbariki kwa kile ambacho yeye atakisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Sulemani sio hapa itoa tu, ukishukenda kusoma katika mambo ya Nyakati sura ya 2 mstari mlango wa 7 na 5, utaona pale aliendelea kutoa na kutoa na kutoa na kutoa. Ilikuwa ni tabia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuma lazima tuwe na tabia nini? Ya ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 6, lazima kumtolea Mungu zaka. Sema zaka. Sema zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka upendeleo wa kimungu katikati yetu, jambo la kufanya nyingine, lazima ufanye kutoa zaka. Utasoma katika Malaki 3:8-11. Biblia inasema, je, mwanadamu anaweza kumwibia? Hasa mwizi hawezi kupata upendeleo. Mwizi lazima apigwe, anapigwa mawe. Sio jamani, wezi wao wanahurumiwa. Wezi wao wanahurumiwa jamani. Eh, kuna wengine huko wezi wanapigwa mawe, wengine wanachoma manini? Matairi, wanaweka mafuta wanauawa. Wezi sio watu wazuri kwenye jamii yetu. Na tumana wengi tumejenga nyumba, tumeweka na fence. Sio? Lakini sio fence tu. Yaani umeweka fence lakini pia umeweka electricity nini ile? Pendo kwa kumeweka nini ile? Eh, ameweka na electricity fence. Yaani hapo tu fence haitoshi, lakini akaweka weke na waya ule wa umeme. Kwamba akitaka kuruka basi amethubutu kwa maana kuna fence, lakini akanaso na nini? Sababu ya sio tuweke kitu cha watu wema. Sio jamani? Tunaweka kwa ajili ya watu nini? Wabaya, watu wenzi. Sasa wenzi hawana upendeleo. Amen. Wenzi leo wa kimungu hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usisome. Inatosha. Usisome. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma. Malaki, kuna watu wanaifahamu hiyo Malaki. Na kusema Mungu unamwambia Mungu. Hiyo inafahamika. Unasema unakusudia unasema unamwambiaje Mungu? Si swali iko pale. Hiyo tunaifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tusitoe ufahamu kwamba Mungu ni wa rehema. Lazima tutekeleze kile ambacho Mungu anataka. Anataka. Tupie katika ukamilifu wa Mungu. Tumtolee Mungu. Lakini Mungu anataka tutoe nini? Zaka. Tena sema kamili ili kiwemo ni chakula kwenye nini? Kwenye gari ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua mtu gari kuna naye kuja tufundisha zaka tujie zaka tukifungu la 10 kwa ibada yetu, lakini Mungu anataka tumtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtolee kile ambacho Mungu ametupa kwa uaminifu. Tena zaka ni fungu la 10, tuanzie katika eneo hilo hilo kile ambacho Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama unajaribiwa, sasa hivi tuna account number. Sawa? Yaani kuna tu tip na kaya unapata, chukua account number hapo hapo. Fanya kwanza. Toa fungu lako la 10. Haleluya, haleluya, haleluya. Napenda watu sana siku hizi wanambia, "Bwana, hebu niko sema naomba nitumie account number ya kanisa." Unasema, "Sasa fungu lako la 10 hilo." Nasema, "Safi. Neema ya Bwana inataka kutembelea huko uliko." Sasa tunaanza kutumia kwanza, tunakula, tunamaliza sasa. Hey, haleluya, haleluya, haleluya. Shetani anatudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kumtolea nani? Zaka, fungu la 10 ya mapato yako. Hata kama ni 1000, wewe uwe mwaminifu tu. Biblia inasema wakati mwingine hatuwezi kuwa waaminifu katika mambo makubwa kwa sababu mambo madogo tumeshindwa kuwa waaminifu. Haleluya. Tutaendelea kuwa 10,000 kwa sababu Mungu akupa milioni 1. Eh. Hey, come on, come on. Umechonda kutoa 10,000 shilingi ngapi? Fungu la 10. Shika. F1. Hasa usipo F1. Hivi ukipata milioni 1 ambayo ni laki 1. Can you imagine? Can you make it? Utafanikiwaje? Utatenda, utaweza kutoa 1,000 kweli? Kwa 10,000 utatoa? Milioni 1 utatoa? Utapata milioni 10, unaweza kutoa milioni 1. Umepata milioni 100, milioni 10. Hey, zote hizi kweli, zote hizi. Zote hizi. Kalagaba. Hallelujah, hallelujah. Tunataka upendeleo wa kimungu. Toa zaka. Hallelujah. Toa nini? Zaka. Nasema kwa ujasiri, toa zaka kwa uaminifu. Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa kimungu hautapungua. Hautapungua kwako. Jambo jingine la 7. Ungana au andamana na mtu ambaye unajua kabisa amepata kibali kwa Mungu. Hapo sasa ndio. Andamana na mtu
au na watu ambao unajua kabisa hao wamepata kibali mbele za Mungu. Haimaanishi kwamba ukimbie watu huko wengine ambao waeleweki. Wewe roho Bwana anakusogeza kushuhudia tu. Amen. Amen. Hey, ana maana watu ambao nini unajua kabisa huyu amepata kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tumeangukia kwenye mikono ya watu ambao hawako salama. Wametoka katika misingi ya Mungu. Tumeangukia kwa watu ambao wameturudisha nyuma, watu ambao hatuendani katika njia zetu. Hata kama umeokoka tunaye kanisani, kuna watu ambao mitazamo tutafuatiana pia. Amen. Sikufundishi umchague nani, lakini wewe mwenyewe unajua kabisa huyu mimi Bwana. Mimi na mwendi tuko vizuri, tunaweza kutembea. Kwanza wote mashabiki wa Yanga, sawa. Tuweze kutofautiana. Amen. Kwanza tunapendelea sisi nini? Sio? Utaona leo anampenda Mungu. Sio wakati mnakuwa na rafiki mwingine, tuko naye kanisani lakini hatuyapendi ibada. Hapendi maombi, hapendi kusoma neno la Mungu, hawezi kupeleka kokote. Hatoi zaka. Anakusukuma toa zaka. Anakufusha leo wewe mwizi. Haleluya, atumisha Mungu. Haleluya. Kwa lazima ushikamane na watu ambao wana mlengo mmoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama uko mtani tunakoishi, kazi ni kwako. Angalia watu ambao unajua kabisa watu, ukionyesha msimamo wako ulivyo. Usikionyesha msimamo wako ulivyo, watu watakusoma na kujua kabisa wewe una vitu fulani unavipenda, vingine hafanyi ni havipendi. Kuna mazingira ambayo unasema huyu wakitaka kufanya mambo fulani wewe huko hawatafanya, wanasubiri mpaka uondoke sababu wanakujua wewe ni nani, ni mwana wa nani, wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 13:20. Wewe tusome chap chap. Mithali 13:20. Yes. Nasema kwamba enenda pamoja na wenye hekima nao utakuwa na hekima. Bali rafiki wa mpumbavu ataumia. Haya, utakuumia. Na atakuumia hapa. Kwa mtu atakuumia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema enenda pamoja na nini? Na wenye hekima. Na utafanyaje? Utapata hekima. Tembea na wenye akili na utakuwa nini? Tembea na watu wenye ukamilifu, wenye nyoka vizuri, na utakuwa mtu mnyofu. Kwa sababu pia ukitembea na watu njia zao ziko hivi, na wewe utafanyaje? Utajumuishwa huko huko. Kwa hiyo Biblia inataka tutembee pamoja na wenye hekima. Maana yake tuangalie, tujaji vizuri marafiki zetu. Vijana, tu marafiki zetu na utembea na marafiki zetu wa namna gani? Hata kama hajaokoka lakini unamuonaje? Njia zake zikoje? Anakushauri nini? Anakuelekeza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kabisa huwezi kushikamana na watu wenye njia nzuri, na watu wenye maana, na watu mashujaa alafu ukabaki sifuri. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani chagulia watu ambao unaona kabisa hawa ni majaya wa kiroho. Amen. Watu wa amani. Watu wenye nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Hapa kanisani kuna watu wengi, kama utakuwa waombaji, tafuta watu waombaji. Watu wanaomjua Mungu, uambatane nao, uombe ushauri kutoka kwao, wakuelekeze namna itakuwaje. Mabinti mko hapa, unataka kuolewa, lakini unaona kuomba mtu ambaye mashaka yeleweke. Baada huko kesa unataka kuolewa sababu ah, wewe usaizi bwana mtoa hawezi zingumu hazipatikani. Wewe jirengeshe tu sasa hivi. Sawa? Jirengeshe tu mwanangu. Mzee nilifanyaga hivyo hivyo. Sidiyo, sasa ushauri mzuri huo. Wao ushauri mzuri. Unakutoa kwenye misingi nani? Ya Mungu. Sasa wewe pata tu mimba, atakuoa tu haijalishi. Utatuja kutubu. Shauri yako. Nakwambia ile kofu haliponi. Ile kofu nini? Haliponi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uandamane na watu wenye imani kama wewe. Hata kama miaka inaenda, miaka inaenda, miaka inasonga, bado Mungu bado ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani kule mbinguni tutakutoa hesabu ya kwamba uliolea na nani? Una watoto wangapi? Ulifanya nini? Kule tiketi yetu ni kwamba uliokoka, ukamkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukimwamini Mungu, najua Mungu hawezi kutuangusha. Tutaendelea naye. Maisha yetu Mungu anayajua yeye. Kesho yetu anayajua yeye. Kwa lazima tuandamane na watu wenye faith, watu wenye imani kama sisi, watu wenye nguvu waweza kutusaidia. Tunapoanguka unatuinua. Tunapokuwa tunashindwa unatuombea. Semea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Hilo basi Mungu
Upendo wa kimungu unapokuwa juu yetu, mbingu zinafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kujali hali yako unayopitia, mazingira unayopitia. Lakini tunahitaji kuelewa kwamba jinsi ya kutembea na mafuta hiyo neema sio jambo rahisi. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu upendo wa kimungu haiko rahisi namna hiyo. Lazima tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Lazima Mungu atusaidie tuweze kuelewa Mungu anataka tufanye nini na upendo wake uje katika maisha yetu. Hallelujah. Hallelujah. Mithali 22 sura ya kwanza. Yes. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Na neema kuliko fedha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri maana yake nini? Heri maana yake nini? Ni afadhali, afadhali kuchagua jina jema. Maana yake umechagua jina jema la Yesu Kristo kuliko mali nyingi. Kuna watu wanatamani upendeleo lakini wanachagua mali, wanaacha jina la Yesu pembeni kwanza. Hatuwezi kupata upendeleo kwa Mungu kama tunamwacha Yesu pembeni kwanza, tutafute mali, tupate upendeleo kwa watu. Hiyo haitatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Kwa lazima tuchague fungu jema ambalo ni Yesu Kristo. Hallelujah. Kwa hiyo ufunguo kwa upendeleo wa kimungu ni upendeleo wa kimungu mwenyewe na nguvu za upendeleo ambao unakuja juu yetu na unatufanya tushinde. Amen. Tuwashinde watu wengine. Tuwashinde marafiki wengine. Tushinde hali nyingine ambazo yamkini wakati mwingine huko kwenye foleni ya muda mrefu. Lakini Bwana anapokuja upendeleo, hiyo foleni kwako sio kitu. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kukupa neema hata kwa washinde, hata wale ambao wako kwenye foleni. Sababu nini? Ni upendeleo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuchague jina jema ambalo ni jina nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Kuna binti moja alikuwa ameenda kusoma nchi nyingine kusoma udaktari. Sasa baada ya kumaliza kile chuo karudi kwenye nchi yake. Kule akaenda kuomba kazi kwenye hospitali moja, kazi ya udaktari. Kwa hiyo alipofika pale kwenye usaili walikuwa watu wa tano wale wanaosaili. Wale wanaomhoji maswali. Wale watahini. Kati ya watu watano, mmoja tu analipa 98% ya kile ambacho kwa nakiwa anahojiwa. 98%. Lakini wengine wote wanne walimpa 98%. Yaani mmoja tu kati ya wale watano alimpa 95%. Wanne wakampa 98%. Hapo pako sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo basi akapata hiyo kazi, akawashinda watu wengine. Sasa alipofanya ile kazi, sababu alikuwa anamjua Mungu. Madaktari waliona kwa kuna kitu fulani anacho, intelligence. Hata wale maprofesa madaktari wazoefu wa siku nyingi. Kwa madaktari hapa daktari watu leo hayupo, daktari wale ni daktari ati wa siku nyingi. Sasa sisi tumekaa siku nyingi kidogo, wewe unatuangalia sisi tunachofanya. Amen. Wazoefu. Sasa akawa anaendelea. Lakini katika maisha yake alikuwa anamtanguliza Mungu. Kwa hiyo watu wale wagonjwa wengi katika maodi mengi waliona huduma yake anayotoa. Anatoa ushauri mzuri. Ana ukarimu. Amen. Kwa hiyo baadaye unajua madaktari nyie kina mama na ndugu mama Robin, wakati mwingine kesi inapokuwa zito hauwezi kufanya mwenyewe, si ndio? Unafanya consultation na wenzako, mnakaa kama jopo hivi. Kuna watu wanaitana wanakaa wanajadiliana, unajua kama kuna kitu fulani inawezekana kiko sawa. Kwa hiyo wanajadiliana baadaye unamuuliza dogo, vipi wewe unaonaje? Kale kadogo unaonaje? Kwa hiyo kuna wakati akawa anatoa ushauri fulani ambao wakiutimia, wakiutekeleza huo ushauri, wakiuchukua wale maprofesa kwenda kufanyia kazi, wale wanataka kufanyia kazi, ule mgonjwa anapona haraka sana. Wakati ambapo wanapuuza kusema huyu hana experience, wanafanya wenyewe mambo ya fanya nini?
hayaendi vizuri, mgonjwa na kama mrefu apone. Lakini yeye tu akihusika akitoa ushauri, hata kama ushafanya decision, wakija kumuuliza vipi hapa, anasema tufanye moja mbili tatu, mgonjwa anapata haraka sana matibabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Mungu akampa neema, jina lake likawa kubwa sana. Amen. Mungu akupa upendeleo, akapendwa sana na ile taasisi ya daktari na kitu kama hicho. Kwa hiyo ukishapendwa, jamaa ukishatengeneza jina, umetengeneza hela. Uongo kweli? Kama unataka kupandisha mshahara wataangalie output yako iko. Kwa hiyo Mungu akupa neema, jina lake likapanda, akaheshimiwa, akapandisha cheo. Ifundisha cheo maana yake automatically anapandisha nini? Mshahara. Pesa iko nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati wote akawa anaendelea kufanya kumsii Mungu katika maisha yake. Kwa sababu wakati mwingine mnaweza tukafanya kazi wenyewe, hatumshirikishi Mungu, hatuko na Mungu, tunataka upendo wa Mungu, lakini tunamshirikishaje Mungu katika mambo yetu, katika kazi zetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema bwana, mbona kazi zangu kuna upendeleo sana? Hapana. Wewe mwenyewe umejiwekaje? Hali yako ya maisha ikoje? Hali yako ya maisha ya roho yakoje? Namna gani unamshirikisha Mungu katika mambo yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mambo yetu yote, hebu tumshirikishe nani? Mungu, ili tupate upendeleo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuhitimishe, tuangalie kwa ufupi. Maadui wa upendeleo wa kimungu ni nini? Maadui wa upendeleo wa kimungu. Moja, kutokutii. Kutokutii. Maadui wa upendeleo wa kimungu. Moja, kutokuwa na utii. Kwa hiyo kutokutii ni adui mkubwa sana upendeleo wa kimungu. Mfano mkubwa tuangalia, utasoma mwenyewe. Mfano wa Sauli. Samueli wa kwanza 15, 19 mpaka 24. Sauli alitumwa na Mungu, alipewa maagizo na Mungu aende akaangamize kila kitu ili Mungu ajilipize kisasi kwa wale maadui. Lakini yeye akafika pale akajifanya mjuaji. Akaangalia hali ya hewa, akaangalia mazingira, akaona kuna mambo mazuri, kuna watu ambao yeye anawahurumia. Hakufanya vile ambavyo Mungu anataka fanye. Akamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule kutokutii kwake, Mungu hakupendezwa na ile tabia. Amen. Kwa hiyo Mungu alipomwagiza aoe Amaleki na kila alichokuwa nacho, Sauli aliwaacha baadhi ya watu. Aliacha baadhi ya vitu. Akisingizia kwamba atakutoa nini? Atakutolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mshauri Mungu akamkataa kabisa. Akamwambia nani? Sauli. Maana yake nini? Hawezi kukataa na Mungu, maana yake unakosa upendeleo kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, ni mbaya kukataliwa nani? Na Mungu. Bora ukataliwe na watu wakukatae, lakini sio nani? Sio Mungu. Sio nani? Sio Mungu. Utasoma mwenyewe mstari hiyo. Soma vizuri uelewe Sauli. Mungu alimwelekeza nini? Na alifanya nini? Kwa kuto utii. Utii ni kitu kibaya. Utii kwa Mungu, lakini utii kwa viongozi. Utii kwa mchungaji. Utii kwa wazee wa kanisa. Utii kwa kwenye idara yako, hata viongozi wenzako. Utii. Utii ni kitu cha msingi sana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kama watu wananiangalia sana? Utii kila sehemu, wewe tii. Sio mabaya tu, yani tii. Mambo mengine sio mabaya kuyatii. Siko chini ya mtu. Hata kazini kwako, kwa nini sio tii? Wataka kwangu kuchagua mtu fulani aende sehemu fulani tuasisi na kile this guy bwana. Ani sana yeye. Ananata sana, ana kiburi. Sio mnyenyekevu. Sio mtii kabisa siku zote. Naomba kitu fulani nifanye vitu vingine ambavyo haziza hela hafanyi. Lakini chini hela anataka kufanya. Kwa hiyo yule boss wako na siku nyingine anasema, "Hii kazi hii jamaa anafanya kazi ambazo hazina hela atafanya. Lakini ana hii yenye hela atafanya, atakwenda kufanya." Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utii kisababisha tuendelee kupendelewa. Hata kwenye familia, mtoto mwenye mtii atapendelewa tu. Mama kama anabagia mfukoni, atasubiri mwingine wote walale, atampa bagia baadaye mtoto alale. Kwa sababu nini? Mtii. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ni dhambi. Dhambi ni kikwazo kikubwa sana. Hususan unapotaka kutafuta upendeleo wa kimungu katika maisha yetu. Dhambi katika Isaya 59 mstari wa 2, Biblia inasema hivi, dhambi zenu zimewatafarakanisha na nani? Na Mungu. Kwa hiyo dhambi, kama tukisha farakana na Mungu, automatically hatuwezi kupata upendeleo wa nani? Wa kimungu. Hatuwezi kupata upendeleo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini dhambi, ukisoma katika Waamuzi 16 mstari wa kwanza mpaka 31, utaona vile ambavyo Samson ambaye alikuwa ni mtu wa Mungu,
Amen. Mtu wa Mungu alipofanya dhambi, Mungu alifanyaje? Aliondoa neema yake kwake. Aliondoa upendo wake kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hiyo utaona kwamba Samson alikuwa ni mnadhiri wa Bwana. Na Mungu alishamuona tangu zamani. Akampa masharti. Kuna vitu vya kwake alimweleza bibi, vya kwake binafsi. Lakini ukishakufuta kuangalia shetani yule muongo, anaona vitu ulivyonavyo. Ulivyonavyo vya thamani, anakuletea uongo. Ukisoma kule mstari wa 7 akasema kwamba asema yule mwanamke akamwambia, "Eti ni kitu gani nikufanyie ili ukamatwe, uteswe?" Yaani wala hakuficha. Jamani, huo mstari ulisoma huo mstari. Alisema kwamba yani akala amenda akamwambia Samson, "Ni kitu gani ambacho tutakufanyia wewe, utakamatwa, utateswa?" Bwana Yesu sasa hakumficha, lakini yeye akaendelea tu kujiachia kwenye dhambi ya ngono. Bwana Yesu sasa, Mungu asaidie sana. Ile dhambi ya kulala na mwanamke isababisha nguvu za Mungu na upendo wa Mungu fanye ukaondoka katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Samson alikuwa na nguvu za ajabu. Alikuwa na udhaifu mkubwa kwa wanawake. Ukisoma historia kwa nyuma, atakiwa kwa nyuma akatimkia timu na akakuta mwanamke naye huko. Historia yake yote ilikuwa ni wanawake. Mpaka huo udhaifu ulikuwa roho. Kwa hiyo baadaye hata nguvu zake ziliondolewa kwa sababu ya nini? Ya kuoa mwanamke ambaye sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi zipo dhambi nyingi, lakini dhambi ambazo tunaziona hapa kama hii ya Samson ni dhambi ambayo sababisha nguvu ya Mungu ikaondoka kwake. Hatimaye akawa mtu wa kawaida. Mtu ambaye alikuwa anatanatisho. Majeshi yalikuwa yanakimbia, anaua, anaangamiza, alikamata mwea watu, mwea kadhaa anaua. Dubu aliwaangamiza, lakini ifika mahali akawa hana nguvu tena. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tuepukane na nini? Na dhambi. Dhambi za zinaa, dhambi za kila namna ambazo zipo katika nyakati hizi. Sasa hizi hata dhambi hizo zinazotajwa tunaona kama ni dhambi za ajabu. Sasa hizi unaona kama vitu vya kawaida. Mtu anazini, mtu anafanya uharibifu huko, analala na wanawake na wala na wanaume za watu. Ana feel comfortable, anajisikia vizuri tu kuja kanisani, hajisikii chochote. Hajisikii hukumu. Yaani haone kabisa kuna kitu chochote. Anaona yuko fresh tu. Na kuimba anaweza kaimba vizuri. Na kuhubiri anaweza kuhubiri vizuri. Anaweza kashuhudia vizuri. Hajisikii chochote. Ndugu yangu, upo tu. Upo tu. Upo tu. Tayari Mungu alishakuacha muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Samson alipo Mungu alipomwacha alipata taabu sana. Alipata taabu sana. Ile mistari ya mwisho pale tukisoma kwanza mstari wa 28 hiyo tuliyosoma wenye Waamuzi 16. Alisema Samson akasema, "Mungu unijalie tu nipe nguvu hii mara hii moja tu." Maana yake alikuwa anafanya nini? Anajuta kile alichokifanyia. Alijua kama amekosea. Alihitaji nguvu ya Mungu tena. Alihitaji upendo wa Mungu tena. Mungu akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dawa ya dhambi ni nini? Ni toba. Toba ndio dawa pekee. Kujikausha haisaidii. Amen. Ujasiri haisaidii. Lazima utubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana lazima family utubu. Mama lazima utubu, baba lazima utubu. Bro, mimi tunafanya hata watu wengine hawachui. Familia zetu zinapata taabu, wengine ndoa zetu zipo katika hali ngumu taabu kwa sababu ya nini? Ya dhambi ambazo tunazifanya ambazo watu wengine wafanye hawazijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi na tamaa za kimwili ni kikwazo kikubwa katika upendeleo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo ni kikwazo kikubwa cha upendeleo wa kimungu ni kiburi. Kiburi. Mfano wa kwanza ambao tunaona ni Nebukadnezar. Nebukadnezar kawa ni mfalme. Alikuwa anajiona yeye ni kila kitu. Akasahau kwamba kuna Mungu. Aliondoa kabisa nafasi ya Mungu katika maisha yake. Ukisoma katika Danieli 4:28 mpaka 33. Huyu jamaa alikuwa na kiburi. Aliota kiburi ambacho sio cha kawaida. Alikuwa haambi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alijaa kiburi. Alidhani kuwa ufanisi wake unatokana na uwezo wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimnyenyekesha kumfanya aishi kama wanyama.
Alienda kuishi msituni huko miaka kadhaa. Utakusomea habari mpaka mimi niogopa. Aliota makucha marefu. Manywele yalikuwa marefu yanatisha kama kichaa. Ilikuwa ni darasa la Mungu kumpeleka huko ajifunze kwamba yupo nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiburi sio sehemu ya Mungu na kinaondolea uwepo wa Mungu na kinaondolea nafasi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi. Wapa neno watu gani? Wanyenyekevu. Na mshangaa sana hata Mungu leo asubuhi tumejifunza na tutasoma hili asubuhi kuhusu kiburi, kuhusu watu ambao wanajiona kama wako juu ya kila kitu. Watu ambao wasikii, watu ambao wanajiona wao ni wao, hakuna nafasi ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema Mungu, inawezekana ndani yetu ana Mungu anaona ndani yetu kuna vitu ambavyo viko ndani yetu. Hatuvijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema Mungu, kuna nini ndani yangu? Hebu nikague. Kuna kiburi gani ambacho ninacho ndani yangu sikijui? Asubuhi tumeona kwa muda mrefu tumeangalia somo hili. Nikashangaa, Mungu, unataka nini katika maisha yetu? Katika kanisa kuna watu gani tunatuona sisi? Ndio tuonaje Mungu? Tusaidie tujijue kama kuna kiburi ndani yetu. Kuna mambo ambayo tunasikia tunaelekezwa, hatuyasikii. Kuna maelekezo tunapewa, hatusikii. Kuna maagizo tunapewa, hatusikii. Na mtu mwenye kiburi mwanake nini? Ameziba masikio yake, hasikii kabisa. Hataki kuelekezwa. Nebukadreza alipewa somo. Bwana asifiwe sana. Mungu akampeleka huko porini akaishi kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu wa pili alikuwa na amani. Na alikuwa na kiburi. Kiburi cha pesa, kiburi cha cheo. Amepigwa na ukoma. Nabii wa Bwana akamwambia, Bwana wewe hapa hii upone. Lazima uende pale ukatokee mara ngapi? Mara saba. Kwenye nini? Maji ya mto Yordani. Na akasema, "This guy Bwana, hivi hivi kama mimi ni mtu mwenye heshima. Haji mimi ni mtu nani mkuu sana. Hivi mimi nikaoge maji? Mbona mimi mchafu sana? Kule kwetu kuna mito mizuri sana." Alikasirika kwa sababu alitarajia Elisha angefanya muujiza wa kumwekea nini? Mkono amuombee. Amuombee. Lakini Mungu akamwambia tu, Bwana, formula ya Mungu ilikuwa yeye aende kafanye akijichovye mara saba katika maji ya mto nini? Yordani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akataka kuondoka. Akasema, Bwana, hawa watu hawajui nafasi yangu. Haujui mimi Bwana ni mtu mkubwa sana. Haujui mimi ni daktari, doctor mzima. Nafuta chuo kikuu. Yaani kweli haujui? Haujui mimi ni professor. Haujui mimi Bwana ni banker. Bwana wewe, haujui mimi Bwana ni manager na nina tawi kubwa pale kwao. Haujui mimi ni mwalimu, haujui mimi ni mkuu wa shule. Haujui mimi na chuo kikubwa. Haujui mimi ni fulani. Mungu atusaidie sana. Formula ya Mungu ni tofauti. Katika maisha yetu. Mungu anataka tunyenyekee. Hataki kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini natoka kwa Bwana, hebu punguza hizo hasira. Kwani amekwambia nini? Amekwambia utoe hela, singetoa pesa. Singetoa mali zozote nazo. Wamekwambia nini? Anasema nitoe vitu mara ngapi? Mara saba. Ni jambo dogo ndugu yangu. Mzee, nenda basi itoe. What happened? Baada pale itokea nini? Aitakasika. Bwana Yesu asifiwe sana. Viburi imefanya tusipokee neema ya Mungu. Mfanye tusipokee upendeleo wa kimungu. Tunajiona sisi ni wenyewe na pesa zetu na mali zetu tulizonazo na vyeo vyetu vile tulivyonazo. Si chochote mbele za Mungu. Mungu anataka kufanya kitu katika maisha yetu. Anaturudisha kwenye zero ili tutambue nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tupendelewa kimungu, tuondoe kiburi. Forget about your position. Sahau kabisa ulichonacho, sahau kama Mungu aliyokuja mimi kama nilivyo. Sicho chochote kwako, lakini natamani hiyo neema yako niione. Usinione kama vile ulivyo. Hatuna maana kwamba sote tunaona kwamba hebu tumuone kwa tukupa ushuhuda pale tutaanza sasa kwamba kuna kazi moja ameiga sema hebu weka cheo chako huko na cheo chako ukule nje. Hatumaanishi uweke hivyo, lakini wewe nafsi yako hebu jione kwamba wewe ni mtu wa kawaida mbele za Mungu ambao unahitaji kuhurumiwa nani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji upendeleo nani wa kimungu. Sasa kama upendeleo wa kimungu na utamani, basi kiburi kisiwe sehemu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe bila kupokea asubuhi tumesema kwamba kiburi, akasema kwamba mwenye kiburi hata akasema hii ni Filipi. Mimi ni Filipi nimesoma sana, tangia nilikuwa chekechea naijua sana. Huwezi kuniambia chochote kuhusu hili somo. Si wewe, yani hilo leo mimi upendelewa kimungu. Mimi nimependelewa sana, mtumishi wa Mungu ninapendelewa sana. Ninajua. Kuhusu kutoa zaka, yani mimi nimefundishwa sana. Usiniambie kuhusu hilo. Ninajua kila kitu. Mwenye kiburi, bwana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema Mungu tembelee katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi hakiwezi kutuinua mbele za Mungu. Tutakuinua mbele za Mungu, tutapendwa kimungu, tutashuka chini ya mkono wa Mungu.
naye Mungu atatupandisha kwa wakati wake. Jambo la nne, ubahiri. Ubahiri na ukosefu wa kutoa. Andika hivi. Ubahiri. Tumeona mtu mmoja hapa Anania na Safira. Hawa watu waliona wazao wanabarikiwa sana, waona Mungu akawagusa. Na kweli bila mshaka Mungu aliwagusa. Amen. Safira, Anania na Safira. Kwa Tendo ya Mitume 5:11 mpaka 5:1-11. Bwana asifiwe sana. Anania na nini? Na Safira. Wale Mungu aliwagusa hata kumtolea Mungu. Kweli wakaona ni jambo zuri kabisa kuuza kumtolea Mungu. Na Mungu alisema nao kabisa. Wakasema kwamba tunakwenda kuuza kiwanja chetu kabisa kabisa kabisa. Chote, wala sio tutatoa fungu la 10. Ah, hiyo sio, haiko sio fungu la 10. Ni yote tutaweza nani? Madhabahuni pa Bwana. What happened? Kile kiroho cha ubahiri kilichokuja. Akasema wewe jamaa, are you keen enough? Una akili kweli ya kutosha wewe mzee? Yaani unauza mali zote hizi, yaani unaona kiwanja chote milioni 20. Yaani unaona peleka sana. Zinakutosha? Katika miaka hii kweli wewe unatoa milioni yote 20. Jamaa tukubaliane kwamba hapa sio kwamba sasa Mungu nisaidie uuze kile kiwanja, nitakutolea sehemu ya nini? Ya pesa. Ah, ili kama Mungu ndio kwenda kula kile kiwanja, tutakutolea nini? Sadaka yote. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo roho ya ubahiri ilipokuja akasema, "Ka, be. Wewe mkinga. Mchaga. Toa hela zote hizi kweli?" Kwa hiyo jamaa akaenda pale akasema akatoa sehemu. Mungu ni mwaminifu. Mungu anajua hata mafungo yetu. Roho Mtakatifu sasa, Roho Mtakatifu anajua hata mafungo ya nani? Ya Mungu. Kwa sasa yeye kama anajua mafungo ya Mungu, sasa asijue mafungo yako wewe binadamu kama mimi. Mafungo na sisi tulizonazo, Roho Mtakatifu anafanya nini? Anazijua. Kwa hiyo ikatokea kwamba yule Anania ametangulia kwenda kuchosa Bwana. Hivi Yesu kwa yule anaye Paulo akamwambia, "Hivi ni hiki tu ambacho umetoa?" Akasema, "Ni kweli kabisa utumishi wa Mungu. Ni hii tu tuliyofanya nini? Tuliyouza." Ni hii tu. Akaanguka. Sasa angalia Mungu alikuwa mkali miaka hiyo. Sisi miaka hiyo Mungu, lakini bado Mungu mkali vile vile. Amen. Akafa, akaanguka, akaenda kumzika. Akaja mke wake. Bwana, bibi nani? Ania. Mtuambie, vipi mliuzaje uzaje ile sana? Ni kweli kama baba alivyosema. Walikaa wakajazana uongo. Mungu asaidie sana. Wakataka wao na dhahiri. Tunafundishwa kwamba kumbe Mungu hadangani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitokea hivi, wale wote wakafa, wote. Mungu ni wapi? Aliwapeleka huko. Akasema, "Unaona nyao, sio nyao hizo watu hawa, wampeleka ndugu yako, wewe mwanamke wampeleka kuzika. Na wewe sasa hivi utakwenda." Akaanguka, akafa, wakaenda kuzika. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo ubahiri na ukosefu wa nini? Wa kutoa. Itatupunguzia neema na upendeleo wa kimungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tano tumalizia, kukosa imani. Kukosa imani pia ni kikwazo kikubwa cha kutokupata upendeleo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani. Tusoma katika Hesabu 14, 11 mpaka 23. Musa anashangaa wale watu wa Israeli walivyokuwa. Mungu amefanyia mengi sana wana wa Israeli. Mengi sana huko nyuma. Anatulia mambo mengi sana. Lakini walifika mahali wakawa na doubt uwezo wa Mungu. Wana wasiwasi. Kama itakuwaje hali kama hii? Itakuwaje? Hawakumbuki mambo ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yao. Lakini kila jambo linalokuja mbele yao, hawana reference kama Mungu alifanya huko zamani. Alifanya kule, alifanya. Atusaidie. Bado walikuwa wanakosa tumaini, wanakosa imani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waisraeli walishindwa kuingia katika nchi ya ahadi. Walishindwa kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kutokuwa na imani kwao kuliwafanya wasiingie katika nchi nini? Ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la sita ni husuda na chuki. Husuda na nini? Na chuki. Ni mbaya. Itasababisha tusipate upendeleo wa kimungu katika maisha yetu. Ni maadui wakubwa sana katika upendeleo wa kimungu. Nini maana ya chuki? Chuki ni hisia kali ya kutokupenda au kutokufurahia kitu au kutokufurahia mtu fulani. Una chuki. Ni hali ya kumuonea mtu mwingine au kitu kingine ambacho kinazuia hisia za kutaka kumdhuru au kuona akipatwa na mambo mabaya. Hiyo ndio chuki. Chuki inasababisha yani unatamani yule mtu unayemuona agongwe na gari afe, yule unayemuona apigwe, apata jambo baya.
unayemuona utamani, yani utamani usimuone. Hiyo ndio chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbaya zaidi hata zikaanza makanisani kuna chuki. Ipo. Hasa chuki maana yake nini? Hiyo chuki inafanya yani ndugu yako unayemuona asiwepo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Chuki ni mfano mzuri kumwangalia Esau. Esau ni kweli kabisa alitendewa makosa nani? Na nani aliyemfanyia makosa yule? Esau. Aliyemnyang'anya uzao wake kwanza. Yakobo, si ndio? Ni kweli kabisa alionea. Ni kweli kabisa alionea. Lakini ukitaka kuangalia pale mbele pale anasema kwamba yaani Esau namchukia ndugu yangu nani? Yakobo namchukia. Sababu ya kunyang'anya nini? Ule uzao wa kwanza. Ni kweli kabisa. Wakati mwingine ni kweli watu wameonewa. Lakini Mungu hapendelee chuki. Mungu hapendelee ni chuki. Unaweza kuwa unaonea, una haki kabisa, lakini chuki inatufanya tusipate upendeleo wa kimungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chuki inaweza kusababisha vurugu na mgawanyiko mkubwa katika familia. Kama familia zinachukiana, mume na mke wanachukiana, mume na watoto wanachukiana, katika familia baba na mama wanachukiana, baba na watoto wanachukiana, katika ule ukoo wanachukiana, kuna vurugu kubwa za kusababisha mpaka familia fani kutengana. Kwa hivyo hivyo, kama kuna chuki katika kanisa, hatupendani, tunachukiana, hakuna umoja, vurugu inaweza kusababisha maisha yetu yakawa hatiani na huduma na kanisa liko katika hali ya mvurugano mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima tuipige chuki kwa namna yoyote ile katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kanisa lazima tukemee, tuikatae chuki. Kataa chuki ndani yako. Unajua sio kitu kirahisi. Una uchungu wa kuonewa, wa kufanyiwa mabaya, lakini chuki isichukue nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Chuki inaweza kufanya mtu kushindwa kuonyesha upendo na rehema kwa mtu mwingine. Huwezi kumhurumia mtu mwingine. Hata kama atapitia katika hali fulani, huwezi kuwa na upendo kumsaidia kwa sababu na nini? Una chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema nini? Husuda na nini? Na chuki. Sasa husuda ni nini? Husuda ni kutamani au kuonea wivu mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwonea mtu mwingine wivu kwa namna maisha yake yalivyo. Yamkini hata kwenye huruma zetu. Unamkianza kuonea wivu. Eh? Wakina mama, mtu kuoneana wivu. Ambaye kwa nini mwenzangu anapendeza hivi? Eh? Nywele hizi kasi mwenzangu iko hivi na hivi anapendeza. Kinakuwa na kajicho kwa nini? Kahusuda. Amen. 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 Husuda, hata kama hujasema lakini moyoni mwako sasa kuna kahusuda. Kwa nini yule? Kwa nini yule? Kwa nini yule? Sio mimi. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo chuki na husuda ni vipingamizi vikubwa sana vya kutopata upendeleo mbele za Mungu. Kwa hiyo hii hali inaleta uchungu na kutoridhika kwa sababu ya kile mtu mwingine anacho. Kwa kama ni hivyo maana kutamani vitu vyote unavyo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni karama, unaweza kuwa na karama zote. Unatamani mtu, utamani mtu mwingine awe na karama fulani. Utamani mtu mwingine awe na huduma fulani. Utamani mtu mwingine aende vizuri. Unasema kimba vizuri, natamani usije jeo mavile asiendee kusikika. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, vitu hivi nasikani vidogo lakini katika maisha yetu vinatupunguzia kasi ya kuendelea kushirikiana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utaona namna gani ambavyo hiyo husuda ilivyotokea kwa Kaini na Abel. Wote walitoa sadaka. Kila mtu alikuwa na uchaguzi wake. Kaini alichagua kutoa nini? Mazao yake. Lakini Abel alichagua nini? Kutoa nini? Wanyama wake ambao alikuwa anachuma. Tena wanyama wazuri. Kwa hiyo Mungu alipompea alipopokea ile sadaka ya Abel, Kaini jicho la husuda fulani likaingia ndani yake. Mbona inawezekanaje Mungu amkubali huyo ndugu yangu? Alafu mimi ajifanye hajanikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kaini akadhamiria, akawa na husuda, akafanya kuataka kumua. Ile dhamira ilikuja, ilikuwa inakuja, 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 inakuja kumwambia Bwana, wewe Kaini, be careful. Wewe makini, sawa? Dhambi inafanyaje? Iko mlangoni mwako, lakini yapasa kufanyaje? Kuishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye jamani aliendelea kukaza roho. Mpaka kafaje? Akamua ndugu yake. Husuda na chuki ni vikwazo vikubwa sana vya kutopata upendeleo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
unataka kufanikiwa katika maisha yako, unatamani Mungu akutembelee, basi usione wivu watu wengine. Muangalie Mungu. Muangalie Mungu. Mafanikio ya watu wengine sio mbaya, sio tulikuwa tunapata mafanikio. Unapata mafanikio namna gani wewe uchue? Mimi sijui. Lakini muangalie nani? Mungu. Chuki na usuda ni vitu ambavyo vinazuia mpango wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nane ni upendo wa mali. Kupenda mali sana. Tumesoma hata asubuhi tumeona mtumishi wa Mungu ametolea mfano yule tajiri katika Luka 18 mstari wa 18 na 23. Yule tajiri ambaye alikamba Bwana, nifanyeje niuishi ufalme wa Mungu? Akasema kwamba unajua sheria za Mungu, asema unajua yote najua hiyo, najua. Usiuwe, usizini, najua zote. Akasema Bwana wewe umepungukiwa na jambo moja tu. Ufanyeje? Nenda kauze vitu vyote ulivyonazo, uwagawie maskini. Akasema da. Wewe vitu vyote. Unaona nilisema vitu vyote, akarudi kwenye kijiji yake. Kwenye mimi na gari, nina nyumba ghorofa zile zote zile. Nina magari hivi na biashara zangu nilizonazo. Akasema niuze vyote. Hakusema uza vyote alafu nusu uwagawie maskini. Akasema uza vyote alafu yeye ukawagawie maskini. Hii habari kwake ilikuwa ni habari ni ngumu mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo katika kupata upendeleo wa kimungu lazima tusikilize maagizo ya Mungu. Mungu atuagiza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu angekuwa labda na 1000 tu akasema pote. Vitu vyangu ni thamani 1000, mbona ni vidogo sana? Naenda kuuza na toa. Lakini Mungu aligusa kwenye moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Aligusa kwa nini? Kwenye moyo wake. Kwa lazima wakati mke tuviachie vitu ambavyo tunaviona vya thamani katika maisha yetu ili Mungu atende jambo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuone kwamba kama tunataka upendeleo wa kimungu, kuna vitu vingine ambavyo Mungu anataka tuviachie. Tuviache ili tuone upendeleo wake. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo kama huyu bwana alikuwa pengine na mali kidogo tu, kwake sikuwa ni issue, lakini alikuwa na vitu vingi. Na kweli Mungu alikuwa amembariki, lakini kwake ilikuwa ngumu sana kuona nini? Upendeleo wa kimungu sababu ya mali zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu najua kuna watu wengine Mungu anasema na mioyo yao. Na wengi nakumbuka kuna siku mtumishi wa Mungu hapa kutoka Arusha alisema na sisi. Na akasema kuna watu wameguswa juu na kazi ya Mungu mahali hapa. Kuna watu wameguswa na ujenzi wa kanisa. Aliomba na sisi. Nikutie moyo kwamba Mungu hajamwangusha mtu. Amen. Mungu hajafanya hajamwangusha mtu. Kama Mungu amesema na wewe, hebu tufanye kile ambacho Mungu anafanya anasema. Na tuone mkono wa Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtolee nani? Mungu. Haleluya. Jambo la mwisho, kutafuta utukufu binafsi. Kutafuta utukufu nini? Binafsi. Kutafuta utukufu binafsi. Tusoma katika Matendo 12:21-23. Watu wanaotu ambao wanatafuta utukufu wao binafsi badala ya Mungu ni watu ambao ni hatari sana mbele za Mungu. Matendo 12:21-23. Soma haraka haraka. Namalizia. Basi siku moja iliyoazimiwa Herode akajifika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatoka na roho. Amen. Bwana likazidi na kuenea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona huyu mtu Herode. Yaani wanasema, afa utasema wanashika sio hii sauti ya Mungu kabisa, ni Mungu kabisa huyu, ni Mungu kabisa. Lakini malaika wa Bwana akafanya nini? Aliona akashuka pale. Kama jamani, hii mnamwadhimisha mtu. Mnampa mtu utukufu. Lakini kumbe utukufu atakapewa nani? Mungu peke yake. Anasema malaika wa Bwana akashuka akapiga, akashusha chango. Unafahamu chango? Chango nini? Mwenye anasema tu hivi. Unakula mizoga. Ugonjwa mbaya sana ulikuja. Mkalika kwenye mwili wake. Hali yake badilika kabisa. Bwana akampiga.
Kwa sababu ya nini? Ya kubeba utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini Mungu anakutumia katika maeneo mbalimbali. Ni kweli kabisa Mungu amekupa neema katika kundi fulani unafanya vizuri, katika huduma unafanya vizuri, lakini Mungu anatamani tumpe nani? Utukufu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza kubeba utukufu mwingi sana. Kuna watu hawashikiki makanisani. Kwa sababu ya nini? Mungu amewainua na vipaji mbalimbali. Hawashikiki. Waimbaji wapo. Wengine hawashikiki hata kwa mchungaji, hata mchungaji hana sehemu. Anaondoka mwenyewe anachotaka, haombi ruhusa. Wapo. Sio hapa, mtu ila sisi tunawapa waimbaji wakubwa. Hatu na waimbaji hapa. Na makanisa mengine huko. Bako maandikie barua. Amen. Lakini nilikuwa pale pale wa kanisani. Mungu asifiwe sana. Huduma. Huduma zetu tulizo nazo. Nataka tumpe nani? Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na utaendelea kupata upendeleo wa kimungu katika maisha yako siku zote. Napohitimisha. Nasema kwamba upendeleo wa kimungu unaweza kuleta baraka nyingi juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendeleo nani? Wa kimungu. Upendeleo wa kimungu unaweza kutoa yale ambayo sio ya kawaida katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kukutukuza na kutuongeza. Amen. Anaweza kuleta marejesho ya kile kitu ambacho shetani ameiba katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani katikana ameiba baraka zetu, ameiba mali zetu, ameiba afya zetu, ameiba vitu vitu ameiba. Lakini kupitia upendeleo wa kimungu, Mungu anaweza kusaidia tukapata vile vitu ambavyo shetani ameviiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendeleo wa kimungu unaweza kuleta heshima katikati ya watesi wetu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati wetu tunazongwa. Tunatukana tukona kama hatuna maana yoyote. Lakini upendeleo wa kimungu ukiwa juu yetu, Mungu anaweza kuleta heshima katikati ya watu ambao wanakudhalau. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu inatoa alama na heshima na ushindi kwetu. Wakati mwingine Mungu anaweza kutupa neema ya Mungu tukapiliki mali, tukapata upendeleo ambao hatukuzingatia wala hatukutarajia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kukaa katika mikono ya Mungu. Lazima tuendelee kukaa katika mikono ya Mungu. Tuendelee kunyenyekea katika mikono ya Mungu. Tuondoe kiburi ndani yetu. Tuondoe chuki ndani yetu ili Mungu aendelee kuleta neema mbalimbali katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tulianza hili somo, tulisema kama kuna kanuni mbili tu ambazo husaidia tupate upendeleo wa kimungu. Moja, tulisema kama kanuni ya kwanza kabisa, lazima tuishi katika nini? Katika haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ya pili tukasema ni nini? Tunataka tuishi katika wema wa Mungu. Je, maisha yako ni mema? Maisha yako ni mema na wako mpaka uhitaji upendeleo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maswali yafuatayo haya unapohitimisha, jiuje mwenyewe. Je, Mungu anakuona wewe kwa namna gani? Anakuonaje Mungu? Je, anakuona Mungu mtu ambaye huna lawama? Mtu ambaye huna kiburi? Mtu ambaye hujikwezi? Mtu sio utafuta mambo yako mwenyewe? Mungu anakuonaje? Je, mtindo wa maisha yako ukoje? Mtindo wa maisha yako unaishi wewe ukiwa peke yako? Ukiwa na watu wengine unaishi? Je, wewe ni tofauti na tamaduni unazo kuzunguka? Najua hatuko mwenyewe, sio? Uko makazini, uko na watu wengine. Je, zile tamaduni ambazo ziko kule zipo zikoje? Je, unaziishi zile tamaduni au unaishi kama vile Mungu anavyotaka? Unawakati wetu tunaishi ili tuwafurahishe watu. Lakini Mungu anakuonaje juu ya hilo? Je, tunaishi kama vile Mungu anavyotaka au tunaishi kama watu wanavyotaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ungetamani kuwa mtu wa kawaida au utakuwa mtu ambaye Mungu anakutumia? Au Mungu anakuona kama vile anavyotaka kukuona wewe, sio wewe unavyotaka kujiona wewe mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nafasi yako mwenyewe kujihoji na kutambua kwamba, je, nahitaji upendeleo wa kimungu? Je, unahitaji upendeleo wa kimungu katika maisha yako? Wangapi watamani upendeleo wa kimungu katika maisha yao? Kuna vikwazo vile tumeviona. Je, una hali gani kwako? Mazingira yako yakoje? Mimi najua kabisa bila upendeleo wa kimungu hatuwezi. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji nini? Nguvu ya Mungu na neema ya Mungu itembee katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusimame. Haleluya. Haleluya. Tumeona